Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor John Gao wa kanisa la Blessed Revival Center mji wa Kigumu, Kigumu ya Kiambu. Na siku ya leo nimekuja ili nikaweze kueleza jambo moja, na siku ya leo nataka kueleza kuhusu ndoto. Na kuna watu wengi sana ambao wamekuwa kuniuliza maswali kuhusu ndoto. Mwingine aliniuliza siku ya jana, Pastor, mtu akiota akiwa shule ya primary inamaanisha nini? Ningetaka kukuambia wewe ambaye umekuwa unauliza hilo swali, na maybe mtu mwingine ambaye anamtizama na umekuwa ukiota ukuwa shule ya primary, uko shule ya primary, na wewe ni mtu ambaye alimaliza kusoma, umesoma mpaka university, lakini unajiona umerudi katika shule ya primary. Hii ni ishara ya kwamba Mungu anakuongelesha na anakuambia ya kwamba ujihadhari, kwa sababu usipochunga unaweza kukuta maisha yako inarudi nyuma, na hivyo ujitayarishe, kwa sababu unaweza pata majaribu katika maisha yako, na ukijitayarisha Mungu anakufanya hivi vile ili uweze kujikinga kwa njia ya maombi, ili usiweze kujipata ukirudi nyuma. Hivyo basi, kama uko pale umekuwa ukiota kwa primary ukifanya mtihani, jua ya kwamba hiyo ni ishara ya kwamba mambo yanaweza enda vile ambavyo wewe uko unatarajia. Mambo yako inaweza haribika na unaweza jipata ukirudi. Mungu akubariki sana. Endelea kutuma maombi yako, naendelea kutuma vile ndoto zako na vile umeota, na niko hapa niweze kukuelezea. Ukitaka kuniongelesha kwa SMS, unaweza tumia nambari 0715619700, 0715619700. Mungu akubariki, Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe, na Mungu aendelee kufunulia mambo mengi kupitia njia za Mungu. Shalom, shalom.